Maji wapiga kura wa eneo la Nandi wamegonga vichwa vya habari kwa kuwabwaga viongozi wao katika kura za mchujo za chama cha UDA zilizofanywa katika kaunti hiyo Alhamisi iliyopita. Wawakilishi wodi watatu pekee wa mrengo UDA wakipata ushindi kati ya 27 kwenye bunge la kaunti hiyo. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, sio mara ya kwanza kwa wakazi kuwatema viongozi wengi kwa wakati mmoja, huku wakidai kuwa wanazingatia pakubwa utendakazi na hulka ya viongozi. Katika kura za mchujo za chama cha UDA zilizo na kilivurugu katika maeneo mbalimbali, shoka la wapiga kura kiliwaondoa wawakilishi wodi 24 kati ya 27 waliohudumu kwenye bunge la kaunti ya Nandi walio mrengo wa UDA. Joshua Ngetich, Wilson Sang na Walter Teno wakisalia na jezi zao katika kandanda ya kurejea kwenye bunge la kaunti, huku wakaazi wakidai kuwa walipiga kura kwa misingi utendakazi wa kila mgombea. Wenye maangusho wengi walikuwa na majivuno na wengi wakufanya kazi, wakufanya wananchi kazi. So kama ulianguka, wajua makosa yako kufanya wananchi kazi. Aidha, mbunge wa Tinderet Julius Meili alinusurika kibaridi cha siasa, huku wenzake katika maeneo bunge matano wakibwagwa. Wilson Kogwa Chesumei, Vincent Tuwei wa Mosop na Koneli Serem wakipigwa buti na Paul Biego, Abraham Kirwa na aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika afisi ya naibu rais Marian Keitani mtawalia, ili kupeperusha bendera ya UDA kwenye chaguzi za Agosti 9. Tekla Tum alikuwa mwakilishi wa kike, pia akilambishwa sakafu na Joseph Lelmengit mwenye umri wa miaka 35 katika kinyang'anyiro cha kupata tikiti ya UDA ili kuwania kiti cha ubunge cha Mgwen. Nawapatia kabisa kuwa najua mmepata leaders who are fresh. We have been given 5 years fresh and I know we are going to work together. Our aspirant wamefeli kwa sababu ya maendeleo ambayo hawakufanyia wananchi, na ile kutoelewana na wananchi zaidi ya zaidi, kwa sababu kuna wale wengine walikuwa wanakaa maybe watuwakilishi vizuri. Hii sio mara ya kwanza kwa kaunti ya Nandi kuwafurusha viongozi walioshika hatamu, kwani mwaka 2017 aliyekuwa gavana Cleophas Lagat alionyeshwa kivumbi na gavana wa sasa Steven Sang, ambaye alikuachiwa tikiti ya UDA katika kura za mchujo za wiki iliyopita. Wawakilishi wodi wanne tu pia walitamba mwaka huo, huku wengine 23 wakibanduliwa. Laura Otieno, runinga ya Citizen.